wote na tuajiri wa Kenya wengine zaidi. Tunaelewana ama tuelewani? Sasa mimi nataka niwaulize watu wakidiwa. Sindio? Sasa kuna watu ati wameenda kotini wamesema tusimamishe hii muradi. Mimi nataka niulize nyinyi watu wakidiwa. Hii muradi mnataka isimamishwe ama iendelee? Mnataka isimamishwe ama iendelee? Wale wanasema iendelee nione kwa mkono. Mimi nataka niwaulize wale wameenda kotini. Kwanza wale wameenda kotini ni mtu wako na nyumba. Ni mtu wako na kazi. Ni kweli ama si kweli? Alafu anaenda kotini ati anaenda kusimamisha hii kazi mtu mwingine asipate ajira kama yeye. Hawa watu mnafikiri ni watu wanatakia mema mambo ya Kenya? Eh? Mimi nataka niwaambie wale wanapeleka maneno kotini. Kwanza nyinyi mko na kazi. Wewe uko na kazi, uko na mapato. Unachukua pesa yako, unapeleka kotini, unaenda unanunua wakili, unaenda unaongana kule kwa mahakama. Ati alafu mimi wanataka ninyamaze. Mimi nataka niwaulize. Mimi siiko kwenye katiba ya Kenya kwamba tuendelee na hii kazi? Si tulienda kwenye uchaguzi? Si mkapiga kura manifesto yenye iko na hii kazi? Si mimi nilienda bunge? Si bunge ikapitisha sheria ya kufanya hii kazi? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Hii kazi itasimama ama itaendelea? Mimi nataka niwaambie wale wako kotini na watusikie mapema. Wale watu wameenda kotini, mimi nataka nikuzungumze na wao. Nyinyi ambao mko kotini mko na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa. Nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi. Alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie hawa watu wako na Mungu na wako na mimi. Tutapambana na nyinyi. Sijui kama tunaelewana jameni. Sijui kama tunaelewana. Shida kubwa ya Kenya ni kukosekana kwa ajira. Pale nyuma hakukuwa na mpango. Sasa iko mpango. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mko kotini mnataka kusimamisha hii kazi. Please. Tafadhali, kuweni na utu. Kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi. Watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi. Na mimi ni wakili wao. Na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini. Ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hakuna. Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kotini. Badala ya kuungana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini. Kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Hatuna. Mko na pesa ya kuhongana kotini? Hatuna. Sasa wasikie, mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya. Mimi ndio wakili wao. Na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira. Whatever it takes. Sijui kama tunaelewana jameni. Hii Kenya imekwama siku mingi kwa sababu hakuna watu wako tayari kuamua vile Kenya itasonga mbele. Mimi nimesema mimi niko tayari. Nitaamua hii Kenya mpaka ikuamuliwe iende mbele. Tunaelewana? Mnasema tuende mbele ama mnataka tukwame dunia hii? Si ndio? Hii kidiwa simehangaika miaka nyingi.
mbona wao hawakuja kujenga hii program ya housing? Tulikuwa na hii program ya housing 2017, lakini badala ya kusongesha hii program ya housing mbele, wakakuja wakatuletea rege, wakatuletea BBI. Sasa hii program ikasambaratika, ati wanataka kuturudisha pale tena ati kwa maandamano. Hawa watu washindwe. Ama na magani watu wakidiwa? Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wakidiwa? Hii program iendelee. Hapa Eldoret mimi nataka niwaeleze, hii program tunaanzisha hapa, na mpango yangu ni kujenga nyumba 20,000 hapa Eldoret. Mimi nitahitaji vijana karibu 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hii kidiwa yote